Asante mpenzi mtazamaji, tutorial yetu leo tutajifunza upande wa Adobe Photoshop, tutajifunza jinsi ya kuretouch picha. Kwa hiyo hapo tuendelee kufuatana na kipindi hiki mpaka tutakapofika mwisho wetu, tuweze kuona tutakuwa tumejifunza nini na nini na nini. Kwa hiyo tutajifunza ni jinsi gani unaweza kuretouch picha yako iweze kuonekana soft. Kwa kwanza nitachukua picha yetu, nitaidrag na nitaiweka hapa, picha zetu hapa kati ya hizi nitachagua picha unachagua yoyote. Mimi nitachagua hii, nitaiweka hapa, nitafungua new upande wake, kwa picha yangu itakuwa kama hii hapa. Kwa hiyo hii leo nitakachokifanya, nafanya kitu ambacho ni professional kabisa. Kwa hiyo kaa karibu au fuatilia kwa makini tutorial yako. Subscribe, like, comment, share, uliza maswali hapo chini, comment yako nitakujibu. Ni pia unaweza kunitafuta kupitia namba za simu 0688 22 90 88. Napatikana pia WhatsApp, tuna group letu la WhatsApp kwa ajili ya graphics design. Kwa hiyo utacheki, unaweza kunicheki nikakuunga kupitia hiyo namba. Kwa kwanza kabisa nasema tutaanza kulimove spots kwenye, tutaanza kulimove hizo acid chumusi kwenye hiyo sura kama unavyoona hapa. Kwa kitu cha kwanza tutaanza kutoa vichumusi hivi kwa kwenye hii sura. Kwa hiyo utakachokifanya utazoom. Kwa unazoom kupitia nini? Unachukua, unaweza kaja kwa zoom kupitia hapa, zoom kama hivi. Lakini wengine pia unaweza kutumia shortcut, ukachukua control na alama ya kujumlisha ukazoom pia. Kwa utazoom picha yako kama hivi, utaona kuna vitu tutakao tuvitoe hapa. Huyu ni mshikaji wangu, kuna tatizo, ni mchizi wangu, tutaangalia kuna vitu tutakao tuvitoe hapa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaanza kutoa hivyo vitu. Kwa hiyo utakuja utachagua spot healing brush tu. Baada ya kuna hii brush utaikuza kwenye open brackets hizi. Ukikuza tutaanza kutoa hivi vidude hivi. Toa kama unavyoona, tunavitoa hivi vidude vichusi hivi jamaa. Takiwa awe soft, takiwa awe mzuri. Hiyo toa hivi. Toa kama hivi unavyoona vinaendelea kuisha, ili tubaki na ngozi yetu. Yapo kwa mdada wao anakuwa anatakiwa kuwa soft sana, lakini huyu jamaa huyu ni mtazameni sana. Kwa hiyo atakiwa kuwa soft sana. Unaona? Nimeviondoa kama hivyo unavyoona, unaona kauso kidogo kanakuja. Angalia kwa makini na kisha jamaa huyu anakuwa soft. Utatoa kila takataka. Okay. Kwa sababu he is a gentleman. Kwa hiyo sitaendelea hapo. Kwa hiyo utakachokifanya kinachofuata baada ya hapo, ta zoom in. Okay. Ta zoom in. Tafitisha kwenye screen yangu kama kawaida hivi. Baada ya hapo nita duplicate, maana yake nita control J au ta control J kwa ajili ya duplicate. Ukisha duplicate yako au ukisha copy zikatoka mara mbili, hatua inayofuata ukiwa kwenye layer ya juu kabisa uta invert picha yako hii. Kwa hiyo kuinvert ni control I. Kwa kama hivi. Lakini uta change kutoka normal kwenda kwenye hiyo tunaita kutoka kwenye normal
kwenda kwenye vivid light. Kwa hiyo utakuja hapa normal hadi kwenye vivid light. Jamaa wetu atakuwa kama hivi, unaona kama kabisa akapotea. Ni baada hapo utaenda kwenye filter. Utaenda kwenye filter, utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa others, hii hapa other. Lakini utaenda kwenye high pass. You see the high pass is here. Kwenye high pass yetu hapa utafanya increase radius yako, kwa sababu ukiona hivi unaona imepoteza mpaka uhalisia, picha imekuwa nilikuwa nitupunguze kidogo angalau. Kwa hapo angalau na ushauri unaweza kuweka mpaka mimi hapa kwa mimi hapa mpaka 7 inatosha. Then utapiga okay kama hivi. Lakini baada ya hapo tunaenda kwenye filter kwa mara ya pili. Ni filter hii hapa, alafu utaenda kwenye filter, utaenda kwenye blur, then utaenda kwenye Gaussian blur, utapiga okay. Kisha tukanarudi kama hivi. Jamaa tunazidi kumsoftisha kama mnavyoona. Jamaa anazidi kuwa soft. Kwa hiyo kwenye radius yetu kwenye Gaussian blur hapa, radius yetu hii tutaipiga mpaka 0.8. Mimi napenda kutumia kulingana na quality ya picha yangu, kwa sababu ukienda hivyo unaona kabisa picha inakuwa inapoteza ile uhalisia wake, inakuwa kidogo inakumiza mpaka macho. Kwa utarudi zako, mimi kama mimi 1.8 hapa 0.8 hii inanifaa. Maana kwa hiyo up na pop up, unaona? Okay, tupige okay. Lakini baada ya hapo una press alt kwenye keyboard yako, kuhakikisha una press alt kwenye keyboard yako. Kisha press alt, alafu itakupeleka moja kwa moja ka click mask. Mask ni hapa jamani, hapa ilikuwa mouse yangu. Utabonyeza mask pap, kitu kitakuja kama hivi. Kwa hiyo baada ya kumask hapo, utakuja utachagua brush yako. Utakuja kwenye brush hapo, utachagua brush yako. Lakini kabla kuja kwenye brush hapa, kisha hapa iko kwenye white, yani kisha iko kwenye kona kabisa huko kwenye white, ni white. Brush yako utaipunguza kubwa, simple jamani. Punguza kubwa. Brush yetu itakuwa kama hivi. Tuicheck huku hardness zake, settings zake za huku. Hii setting zake kisha hardness inakuwa 0. Yep. Lakini baada ya hapo ukisha select brush yako kama hivyo, nikishafanya settings zangu kama hivyo, nitaamua kuikuza picha yangu. Hapo uta control, alafu utaenda kwenye uta hold control, utaishikilia control, alafu utabonyeza alama ya kujumlisha kama hivi. Picha yetu ipo kama hivi. Utapunguza brush yako kidogo. Kwa baada ya hapo sasa utaanza kuona kabisa, unaanza kufanyia retouch. Unaona? Kwa hiyo tunaanza kufanya retouch kama mnavyoona. Hapa jamaa atakapoenda kuwa soft. Kwa hiyo hii ndio retouch tunafanya. Kwa somo la kwanza hapa, somo la retouch, tunafanya retouch hii. Usisahau kusubscribe, comment, like, kushare. Pia uliza maswali. Niko available muda wote. Muda wote napokea maswali yenu na kuyajibu kwa wakati. Kwa wale ambao comment zenu ziacheni pale, nitakuwa nazipitia. Lakini kwa wale ambao mnataka kucheck WhatsApp, kujiunga na group letu la graphics designing, basi usisite kunicheki kwa 0688229088. Kwa wale wanaopenda kunicheki kwa email, natumia galawika@gmail.com. Kama mnavyoona tunafundisha pia na video production. Kwa hapa naendelea kufanya, maana picha yangu inazidi kwa soft. Inazidi kuisoftisha kabisa vizuri kabisa. Hakikisha usiache kona hata moja, ila kisha unafanyia soft kwenye kona zote za muhimu. Kama mimi unavyoona hivi.
Sasa watu wakawii kupeleka tena soft nitaka kufanyia mtu tena mpaka mdomo. Jamani gentle amefanya. Kwa mwanamke hapa kidogo mpaka shingo itumie pia. Ingae. Unaweza kufanya pia katasi kama hivi. Kama kumweka jamaa we soft mazima. Sorry. Sasa tushaanza kuweka ile blush mpaka kwenye ndevu. Ndio haraka kama hivi. Si kama hivyo pia nazidi kuwakumbusha subscribe, comment, share, like. Ni pia usisahau kunitafuta kwa namba za simu 0688229088. Basi niko WhatsApp utakupetu pia kwa ajili ya graphic design kama mnavyoona. Somo letu la retouching tulikuwa nimeshare kama hivyo. Picha mnaona kama hivyo, changes nyingi, iko soft, haina shida yoyote. Kwa hiyo subscribe, comment, share, like. Lakini pia utacheki kwa namba za simu 0688229088. Share. Basi tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Asante sana.